Leo. We give you thank and honor, Lord Jesus. Twakupa shukrani na heshima Bwana Yesu. You are worthy, Lord, to be worshipped. Unastahili Bwana kuabudiwa. We humble ourselves, Lord Jesus. Twajinyenyekeza Bwana Yesu. We are not worthy even to stand before thee, O dear Jesus. Hatustahili hata kusimama mbele zako Bwana Yesu. Because there is the blood that you shed on Calvary tree. Lakini kwa sababu kuna damu ulimwaga msalabani Kalvari Bwana. Lord, before you give the goat you say. Na Bwana kabla ku Bwana Yesu Kristo kuacha kutoa uhai ulisema imekwisha. You paid the price, Lord. Ulilipa gharama Bwana. Lord Jesus. Na Bwana Yesu. Many men and women. Wanaume wengi na wanawake. Hawafahamu ulichotenda Bwana. Hawajui kwamba ulinunua ukovu wao. Hawajui kwamba ulinunua ukombozi wao Bwana Yesu. Ebu Bwana Yesu asubuhi ya leo. Tuzungumzie kwa njia speciali Bwana. Kila mmoja wetu Bwana. Fanye njia yako Bwana Yesu. Utukemee. Tufunze mapenzi yako. Lord Jesus, where we are weak, Lord. Tulipo wadhaifu Bwana. Strengthen us, dear Lord. Utupe nguvu. Forgive us our sin and trespasses. Tusamehe dhambi zetu na makosa yetu. I bind every evil spirit. Nafunga kila roho mchafu. Kila nguvu ya mapepo. Mapepo ya uchawi na uganga. Nguvu ambazo zinafunga wana na binti zako. Nyosha mkono wako mkubwa na Yesu. Vunja kila ngome ya shetani. Vunja kila wezo wa shetani wa adui. Ebu shusha nguvu zako za uishaji za ufufuo. Kwamba nguvu za Roho Mtakatifu zitembee miongoni mwetu Bwana. Wacha mapenzi yako atendeke Bwana. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amen. Amen. First 14. Mstari wa 14. Your new moons and your appointment feast of sorrow. Hated hate. They are trample unto me. I'm weary to hear them. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karama zenu zilizoamriwa zenu za mwezi na karama zenu zilizoamriwa nafsi yangu yazichukia. Mambo hayo yanilemea, nimechoka kuyachukua. And when you spread forth your hand, I hide my eyes from you. Yeah, you make many prayer, I will not hear. Your hand are full of blood. Nanyi mkunju wapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi, muombapo maombi mengi sitasikia. Mikono yenu imejaa damu. Wash you, make you clean, put away the evil of your doing from before my eye. Cease to do evil. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya. Learn to do well, seek judgment, relieve the oppressed, judge the fatherless, plead for widow. Jifunzeni kutenda mema, kateni hukumu, takeni hukumu na haki. Wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Come now and let us listen together, says the Lord. Though your sin be as scarlet, they shall be as white as snow. Though they are like crimson, they shall be as wool. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. If you willing and obedient, you shall eat the good of the land. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. But if you refuse and rebel, you shall be devoured with a sword, for the mouth of the Lord has spoken it. Bali mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Bwana bariki neno lake. Mweza mkaketi. Yes. From there I want to take a small subject. Kutoka hapa nataka kuchukua somo ndogo. Conference with God. Kuwa na mkutano na Mungu. Conference with God.
mkutano na Mungu. He has welcomed you to him. Amekukaribisha kwake. So you reason with him. He talk, you talk. Hivi kwamba usemezane naye, anazungumza na wewe unazungumza. Yes, God. Amen. That is very, very important. Hilo ni jambo la muhimu sana. Just imagine if the president of this nation will call you. Wazia rais wa taifa hili angekuita. I believe you will not miss that appointment. Naamini kwamba wewe haungekosa mwito huo. Praise God. Amen. Because even if he tell you tomorrow. Kwa sababu hata akikwambia kesho. At 3 a.m. Saa 9 asubuhi. I want us to meet. Nataka tukutane. My brother, my sister. Kaka dada yangu. Look away. Wewe utaachana na maneno mengine. Look away for that appointment. Ama utatafuta njia ya kuenda katika mkutano huo. Even if you don't have a vehicle or a car. Hata uenda una gari. You preach to somebody. Utaomba mtu. Please help me. Tafadhali nisaidie. I'm going to meet that great man. Naenda kutana na huyo jamaa mkuu. And I know when I meet him. Na najua nitakapokutana naye. This your car will pay you better. Hata ili gari lako nitakulipa vyema zaidi. So that you will not miss that. Hivi kwamba hautakosa huo mkutano. Praise God. Amen. That is natural. Hiyo ni ya kiasili. Now bring it now. Sasa ilete. Meeting with your maker. Kukutana na muumbaji wako. He is the one who is welcoming you. Ndiye anayekukaribisha. It is not even you who is welcoming him. Si wewe hata unamkaribisha, ni yeye. Anakuambia njoo tusemezane. And he know you are sin. Naye anafahamu dhambi zako. And he is ready to meet you. Na ako tayari kukutana nawe. He want to talk to you. Na anataka kuzungumzie. And then after he talk to you. Na atakapokuzungumzia, umjibu. Don't you think that is wonderful? Udhani hilo ni jambo la ajabu. Ikiwa tukijirejelea. As true Christian. Kama wa Kristo wa kweli. Praise God. Bwana asifiwe. Robert say. Nabii anasema. There is something here which I feel like bringing it. Kuna jambo hapa na hisi kulileta. In the message. As the eagle star up her neck. Katika ujumbe. Kama tai anavyo koroga kiota chake. Ama anavyo uisha kiota chake. This is good. Last 1 minute. I get that good. Meka moja tu nipate nukuu hile. But think about that appointment. Lakini wazia uo mkutano. This is good. Since Friday. Tangu juma when the court of appeal wakati say that the BBI is a null and void. Mahakama ya rufaa imesema kwamba BBI ni haistahili kulingana na group that katiba ya Kenya. We are pushing that they are now having their conferences talking how to go on. Kikundi ambacho kilikuwa kinapeleka hilo kipaumbele sasa lina mikutano yao ya kuangalia jinsi ya kwenda mbele. The court of appeal could not favor the judgment never favor them. Kwa sababu ingawa mahakama ya rufaa uamuzi wao haukuwa kwa upande wao. Yet they cannot give up. Lakini hawajatosheka. And that is the way with the devil. Na ndivyo alivyo shetani. It doesn't matter what you have done. Haijalishi umefanya nini. How much you have run away from him. Jinsi gani umemtorokea. Bado atakufuata. Praise God. Amen. But yours lakini, is to overcome that enemy. The Bible say you overcome by faith. Yako wewe ni kumshinda huyo adui. Biblia inasema umshinde kwa imani. Praise God. But listen to this quote.
But it is like this even before I read. Lakini nasema hivi hata kabla niisome. It's not even one quote, it's even many quotes. Na hata sio nukuu moja. I can see the enemy is trying to hide it. Nikadhaa naona adui anajaribu because I know it. Kuificha lakini hizi ficha moyoni mwangu sababu nalifahamu. People come to Christ. Nabii anasema hivi watu humjia Kristo and they get only enough religion na kupata dini tu ya kutosha make them miss out. Kuwafanya watu wa huzuni. Yet you call yourself a Christian. Ila unajiita Mkristo. But you are miserable. Lakini wewe uko wa kuhurumiwa. The thing you claim cannot be seen. Jambo unalodai haliwezi kuonekana. The thing you claim it cannot be seen by anybody. Ukristo unaoudai hauwezi kuonekana na yeye yote. Because the life you live. Manake maisha unayoishi. The way you talk. Jinsi unavyozungumza. Where you go. Unakoenda. It cannot bring reflect that Christ. Haiwezi ikamuonyesha yule Kristo. Praise God. Amen. But my sister today, my brother today. Lakini kaka dada yangu leo. Elijah told the children of Israel. Elijah akawaambia wana wa Israeli. If God be God. Kama Mungu ni Mungu. Let us worship him. Wacha nasi tumwabudu. But if Baal is also God. Lakini kama Baal ndio Mungu. Let worship that so Baal. Wacha basi tuwabudu Baal. But I believe. Ila naamini. It doesn't matter how many Baal were there. Haijalishi Baal wangapi walikuwepo. How many priests were there. Haijalishi kwani wangapi walikuwepo. One man with God was majority. Mtu mmoja akiwa na Mungu ndiye alikuwa wengi. Na kama alikuwa wengi siku hizo. Yeye ni wengi pia leo. Praise God. Amen. Elijah stood alone. Elijah alisimama peke yake. Kulikuwa na nabii wengi wa uongo ambao wangewashawishi watu wengi zaidi. Labda Elijah angemshawishi mtu mmoja au wawili. That doesn't matter. Ila alija alishi hilo alifahamu God, the creator of heaven and earth. Mungu muumba mbingu na nchi ako pamoja naye. Ni jambo moja ambalo mimi nataka kuwa na hakika nalo kwamba muumbaji ako pamoja nami, ambaye alimuumba shetani mwenyewe ako pamoja nami. Haijalishi shetani anakuambia nini ama unavyotaka kuleta kudhoofika, ambacho najua jambo moja, Mungu, ahadi za Mungu ni amina na ni kweli. Amen. And whatsoever he promised in this, na chochote alichoahidi katika neno lake lazima litimie. Yeye ni mponyaji. Praise God. Amen. I remember yesterday my brother was preaching. Nakumbuka jana kakangu alikuwa anahubiri. And he was complaining that he is coughing. Naye alikuwa anateta kwamba anakohoa. No, if you when you start preaching, God will take it away. Nikamwambia la, utakapoanza kuhubiri Mungu ataliondoa. Ndio huyo hapa leo. Praise God. Why? Kwa nini? This is the enemy. Ni mwovu. The problem with her. Shida nesi. When we hear a little headache. Tukisikia kichwa kidogo kinauma. Oh, that headache is aching. Unasema hicho kichwa kinauma. Na inazidi na zidi. Yeah, you are just giving the enemy power. Wewe unampa shetani uweza. A believer. Muamini. Move contrary to the anaenda current. Anaenda kinyume na vile ambavyo wimbi linakuja. Any live fish. Samaki yote aliye hai. Samaki yote aliye hai. Does not go with the water that it is. Haenendi jinsi ambavyo mtiririko wa maji unaenda. Inaenda kinyume. Praise God. Na mtiririko. Because the promises say. Kwa sababu ahadi inasema. By his stripe. Kwa mapigo yake. We are healed. Tumepona. By his stripe. Kwa mapigo yake. Yes, it's good to go to hospital. Ni vyema kwenda hospitali ndio. Hospital, lakini hospitalini. They are still defeated there. Bado wameshindwa. Praise God. Amen. And guys, that's the reason I normally say. Na ndio sababu mimi usema. It's good to go to the hospital. Ni vyema kwenda hospitalini. But the bigger hospital is. Lakini hospitali kuu zaidi ni. The bigger the mortuary is. Vile hospitali ilivyo kubwa ndivyo mochari yake ilivyo kubwa. Praise God. Amina. But God. Ila Mungu. He is a healer. Ni mponyaji. But even if it come for time for me to go home. Ikifika muda lakini kwangu kwenda nyumbani. I don't even need to be sick. Haihitaji hata niwe mgonjwa. But most Christians they don't go home when they are sick. Na Wakristo wengi hawaendi nyumbani wakati ni wagonjwa. They can stay long time with sickness. Wanaweza dumu muda mrefu na ugonjwa. Lakini siku ya kwenda. They were not talking, they can talk. Kama wako wanazungumza wanaweza zungumza. Everybody, na kumpa kila mtu kwa heri. Na kila mtu anafurahia kwamba sasa anapona. Haponi, anaenda nyumbani. Praise God. Amina. Brethren. Wandugu. The God we believe.
Mungu unayemwamini. You must be sure of him. Lazima uwe na hakika naye. You must be sure of him. Lazima uwe na hakika naye. And you must be, when you pray, you must believe. Na unapoomba lazima uamini. What you ask will come to pass. Utaka, unachoomba kitatimia. Yes, there must be very obstacle and very difficult. Lazima kuwe na vizuizi na vizuizi. When I'm here, I can see maku. A lot of resistance. Ninapokuwa hapa naweza ona pingamizi nyingi. But one thing I know. Lakini jambo moja nafahamu. God is also here. Mungu pia ako hapa. His angels are here. Malaika wake wako hapa, ni kwamba tuwezi ukawaona. Praise God. Amen. The agents of the devil are here. Pia wale wa kudu shetani ama nini agent. Watawa wa shetani pia wako hapa. Here. Wako hapa. Praise God. Amen. But they are on their duty. Lakini wako kazini. And if they are on their duty. Na kama wako kazini. I'm also in my duty. Hata nami niko kazini. Then let us see. Amen. Basi wacha tuone. Which power is more than the other. Unaweza kuliko mwingine. Praise God. Amen. Because. Kwa sababu. The challenges Christian must get challenged. Kwamba ni kwamba Mkristo lazima apate changamoto. You must get challenged. Lazima upate changamoto. We are not going to do away with the witchcraft. Ah, tutawatoa waganga. We are going to do them. Tutakumbana nao. Yes, God. Amen. They will throw their spell. Wao watatupa. Their spell. Izo laana zao. But God also. Lakini Mungu pia. Has given us power. Ametupa uweza. Over every evil spirit. Zaidi ya kila nguvu ya giza. Is the witchcraft good spirit? Uchawi ni nguvu ni roho nzuri. Roho mchafu ametupa uweza dhidi ya roho wachafu, dhidi ya joka, dhidi ya nge, na hakuna chochote kitawaumiza, hakuna kitakachotuumiza ndugu zangu. Amen. Conference with God. Ule majadiliano na Mungu. He is calling you for a conference. Anakuita wewe kwa mkutano. But he know you are sinner. Lakini anafahamu kwamba wewe ni mwenye dhambi. He know I am a sinner. Anajua mimi ni mwenye dhambi. Praise God. Amen. Listen. Sikiza. Your new moons and your appointment feast. My feast. My soul hated. Samahani mstari wa 14. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karama zenu zilizo amriwa nafsi yangu yazichukia. They are trouble unto me and I'm weary to bear them. Mambo haya nilemea, nimechoka kuyachukua. Yes, God is weary to bear them. Mungu amechoka kuyachukua. Your prayer, he is weary to bear them. Maombi yenu amechoka kuyachukua. Because you are praying. Kwa sababu mnaomba. And you are not worthy to pray. Nani amstahili kuomba? Praise God. Amen. There are things in your heart. Kuna mambo moyoni mwenu. You cover them, but the pastor was talking about the altars. Umezificha mchungaji hapo. The altar that is in you is not the altar of living God. Mbara kwenu sio ya kweli. It's not of the living God. Si ya Mungu aishie. It's a strange altar of the devil. Eh, ni madhabahu ya kigeni ya shetani. You don't want to admit that for your deliverance. Na unahitaji ukombozi. You have to admit that. Lazima ukubali hiyo ili upate ukombozi. Amen. Praise God. Amen. Oh my. Ole wangu. This message. Ujumbe huu. Was brought by the servant of God. Uliletwa na mtumishi wa Mungu. With vindication. Na. With vindication. Na kudhibitishwa. Praise God. Amina. And the Lord Jesus himself. Na Bwana Yesu mwenyewe. He told his disciple. Aliambia mitume wake. I will be with you. Nitakuwa pamoja nanyi. And in you. Na ndani mwenu. Until the end of age. Hata mwisho wa dahari. And the work I do. Na kazi nifanyazo. You shall do also. Hata nyanyi mtazitenda. Praise God. Amen. Charge your heart. Chunguza moyo wako. Think about it, my sister. Liwazie dada yangu. Are you worthy? Unastahili? Are you worthy to go before God and pray? Unastahili kwenda mbele za Mungu na kuomba? And ask him something and do it. Na kumuomba jambo na litende? That is upon you. Hiyo ni juu yako. You are doing the same mistake. Unafanya kosa lile lile. Praise God. Amen. You are looking at me as if you are marveling. Mnaniangalia kana kwamba mnashangaa. Praise God. Amen. Let me tell you. Wacha nikwambie. I'm not against you.
Siko dhidi yenu. I'm not against any brother here. Siko dhidi ya kaka yote hapa. I'm not against any sister here. Siko dhidi ya dada yote hapa. Those powers. Lakini niko dhidi ya nguvu hizo. Why don't you say no to Satan? Mbona msimwambie la shetani? He is a murderer. Yeye ni muuaji. He is a thief. Yeye ni mwizi. He is a destroyer. Yeye ni mwangamizi. God came. Jesus came. Yesu alikuja. That we have life and have it abundantly. Kwamba muwe na uhai na muwe nao kwa wingi. Praise God. Amen. Ask yourself. Jiulize. Is my prayer wearing God? Maombi yangu je inamchosha Bwana? And when you spread forth your hand, I will hide my eyes. Verse 15. Nanyi mkikunjua mikono yenu, nitaficha macho yangu. From you. Nisiwaone. Yeah. Naam. When you make many prayer, muombapo maombi mengi, I will not hear. Sitasikia. Your hand are full of blood. Mikono yenu imejaa damu. Praise God. Bwana asifiwe. I can hear you asking me, who do I kill? Ninaweza sikia ukiniambia niliua nani? That person you don't forgive, you already killed him. Ule usiyemsamehe tayari umemuua. That person you hate. Ule mtu naye mchukia. You have already killed him. Tayari umemuua. Your hand is full of blood. Mkono wako umejaa damu. That unforgiving spirit in your life. Ule roho wa kutosamehe maishani mwako. Justify yourself with it. Na wewe unajihesabia haki nalo. And he say, even if it is you. Na nasema hata kama ni wewe. They step on you like that. They watakukanyagaje hivyo. As long as you are Christian. Watakukanyaga mradi wewe ni Mkristo. Until you say. Mpaka useme. I forgive you. Nimekusamehe. Praise God. Amen. God will not lose you, my brother. My Mungu hatakupoteza kaka dada yangu. You know God is not like a human being. Wajua Mungu si kama mwanadamu. You know a human being will get tired of you and finish with you. Wajua mwanadamu atachoka nawe na malizane nawe. You try to tell him, forgive me. Unajaribu kumwambia nisamehe. Yeah, I have heard that. Anasema yeye nimesikia. But he will not forgive you. Ila atakusamehe. God will not get tired of you. Mungu hatachoka nawe. Mradi wewe mteule. My young brother and my young sisters. Sikiza hizi kaka na dada zangu wachanga. Because I can see the devil has get hold of you people. Sababu naweza ona shetani amewanasa. Mmejaa kiburi. Don't care spirit. Na roho akitojali. Let me tell you. Wacha nikuelezeni. There is a living God. Kuna Mungu aishie. There is a living God. Kuna Mungu aishie kakaangu. Don't think. Usiwazie. God does not see. Mungu aone. Don't think. Usiwazie. God does not know you. Kwamba Mungu akufahamu wewe. You young men, God know you are strong. Enyi vijana, Mungu anafahamu kwamba nyinyi mna nguvu. Are you stronger than God? Lakini je, mnaweza kumliko Mungu? You can learn, yes. Mweza mkakimbia sawa. You can fight somebody. Mweza mkapigana na mtu. You can do whatever you feel. Mweza mkatenda mfuazialo. But one thing I know. Ina jambo gani? Are you stronger than God? Je, wewe unaweza kumliko Mungu? Young sister. Dada wachanga. Yes, you are beautiful. Ndiyo wewe ni mrembo. And you think because you are beauty. Na unawazia kwa ajili ya urembo wako. You don't need God in that beauty. Au muhitaji Mungu katika urembo. Wacha mkuelezeni. That beauty will take you to hell if you don't need. Urembo huo utakupeleka kuzimu usipojali. Hey my brother, be very careful the way you are talking. Hey kakaangu, jihadhari unapoongea. Yes, I'm looking at you. Ndiyo nakutazama. Praise God. Amen. Wash you and make you clean. Put away evil. Josheni jitakazeni, ondoeni uovu. Evil of your doing from before my eyes, chase to do evil. Uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu, acheni kutenda mabaya. Praise God. Amen. One thing I know the devil like. Jambo moja nalomjua shetani nalo. And he really bathe there. Na anapenda sana pale. Kuogelea. Anaogelea sana pale. Is unbelief. Ah, kwa kutoamini. When he see people does not believe. Anapoona watu hawaamini. He clap his heart and say pale anapiga makofi na kusema asante. He can go even before God. Hata anaweza na mbele za Mungu. It doesn't matter what the preacher is trying to tell them. Haijalishi mhubiri anajaribu kuambia nini. These are mine. Hawa ni wangu. And the devil is proud. Unajua shetani na kiburi. Hawa ni wangu. They don't believe you. Hawakuamini. They don't believe your servant. Haamini mtumishi wako. Hawa ni wangu. Are you of the devil? Wewe ni wa shetani? Can you tell the devil you don't belong to him? Unaweza mwambia shetani wewe sio wake? Hey. I'm waiting for you to tell him that.
Na subiri umwambie. I'm not joking. I know what I'm talking. Sababu sifanyi mzaha, najua ninachomaanisha. Tell the devil you don't belong to him. Ambia shetani wewe sio wake. Yes, and remove his altar in your heart. Na uondoe madhabahu yake moyoni mwako. Let him remove his altar in your heart. Wacha aondoe madhabahu yake moyoni mwako. Yeah, you are son or a daughter of God. Ndio wewe ni mwana mabinti wa Mungu. He is the one who created you. Ndiye aliyekuumba. And he created you to worship. Na alikuumba umwabudu yeye. And he is saying now. Na yeye ndiye anasema sasa. You have done evil things. Mumetenda maovu. Mumetia shaka kwa neno lake. Mumeondoa katika matendo yake. Jo, tusemezane. If you are seen as led by a certain oh my, let me just read it. Come and let us listen together, says the Lord. Haya njoni tusemezane, asema Bwana. So your sin be as sacred. They shall be as white as snow. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji. Like crimson. Zijapokuwa nyekundu kama bendera. They shall be white and they shall be as wool. Zitakuwa kama sufu. Hallelujah, my brother. Amina, ndugu yangu. God knows that we have failed him. Mungu anajua kwamba tumemkosea. But the problem is not to fail God. Lakini shida sio kumkosea Mungu. The problem is to fail God at the state there. Shida ni kumkosea Mungu na kukaa pale mbali naye. The problem is, kumbuka Nabii anasema, God will not condemn the sinner. Mungu atamhukumu mwenye dhambi because of sinning. Kwa sababu ya kutenda dhambi. But he will condemn him for rejecting. Lakini atamhukumu kwa kukataa the salvation that was given to him or her freely. Wokovu uliopeanwa kwake bure. Praise God. Amina. Oh my brother, my sister. Oh kaka dada yangu. You know, I have been watching the world, the things that are going on. I don't know whether you are watching it. Nimekuwa nikiangalia ulimwengu mambo yanayoendelea, sijui nyinyi mnaangalia. Watu wanakufa kila siku. Watu wanakufa na COVID. Every moment. Kuna mitetemeko ya ardhi kila wakati. The rain has raining various places and the flood has swept away people and the building has been collapsed. Mvua imenyesha sehemu nyingi na gharika ikifagia watu mijengo ikianguka. What does that tell you? Inakwambia nini hiyo? At the end time. Tumefika mwisho. Praise God. Bwana asifiwe. But men are still men. Ila wanadamu bado ni wanadamu. Wana watu bado tu ni wanadamu. As it was in the days of Lord. Kama ilivyokuwa siku za Lutu. So shall it be. Ndivyo itakavyokuwa. In the days of Lord. Siku za Lutu. The burning was to come. The fire was coming. Moto ulikuwa waja. And they could not hear the warning of the Lord. Wala hawangesikia onyo la Bwana. They were so much in it. Walikuwa ndani yake sana. Until the lane, the fire lane in them. Mpaka moto uliwanyeshea. They perished. Wakaangamia. A righteous man called Lut. Na mtu wenye yake to his daughter and his wife. Akaambia binti zake na mke wake twendeni tutoke katika sehemu hii. God is going to destroy it. Mungu ataliangamiza. Are you hearing my wife? Unasikia mke wangu? Are you hearing my children? Unasikia binti zangu? Oh my, but they do not hear. Lakini hawangesikia. The daughter heard it. Binti akasikia. But the wife said what is there. Lakini mke akauliza nini iko? We are used to with you. Ah, tumekuzoea wewe. The same thing they are doing today. Jambo lile lile wanafanya leo. Praise God. Bwana asifiwe. Because the Bible say. Kwa sababu Biblia yasema. Children will oppress the parent. Wazazi watoto watawafinyilia wazazi. And they are truly oppressing us. Na kwa kweli wanatufinyilia. They are fulfilling the prophecy. Wanathibitisha unabii. Ama walitimiza unabii. Disobedient to the parent. That is wasiotii wazazi. Oh. In those early days, siku hizo za kitambo, and our son could not answer the mother or the father. Binti ama mwana hangemjibu baba ama mama, lakini leo on thy face, wanakutizama uso wako. It is my light, ni haki yangu. Your light, haki yako. Your light, haki yako. You don't know, the spirit is on you. Haujui roho aliyojua yako. God. Sio roho wa Mungu. Because the Bible say. Sababu Biblia yasema. Honor your father and mother. Waheshimu baba na mama yako. For it is the first commandment with promise. Manake ndio agano la kwanza lililo na si agano samahani. Ndio amri ya kwanza iliyo na ahadi ya asante. Praise God. I remember there was one of my age mates. Nakumbuka kuna mmoja wa rika langu. He was very arrogant. Yeye alikuwa mkatili mno.
He could answer anybody anyhow. Angemjibu haya yote vyo vyote. So one day, basi siku moja, the elder came in their home early in the morning. Wazee wakaja kwa asubuhi mapema. And they said, wakasema, we want the young man that called so and so. Tunataka kijana aitwaye fulani fulani. Then he came. Akaja. We have come here. Tumekuja hapa because kwa sababu you have broken our sheep leg. Umevunja mguu wa kondoo wetu. Yes, the old man. Akawauliza, have I broken this that I'm kneeling here? So that I come to break yours that far. Nimevunja hizi naishi nazo hapa ndo nikuje nivunje yenu huko mbali. You were still, they assume that he does not understand what he's talking. Wakawazia kwamba elewi anachozungumza. They told me. Wakamwambia, no, it is not like that. Sio hivyo. You know in Kikuyu. Wajua kwa Kikuyu. When you are saying about pregnancy, it's as if you are talking about the stomach, isn't it? Unapoongea kuhusu ujauzito ni kama unazungumzia tumbo. So they bring that. Wakaleta hiyo. It is a girl who has your pregnancy. Ni msichana na ujauzito wako. So he got his stomach. Say, at this one I'm putting tea. Naye akashika tumbo lake akauliza, naye hili ninaloweka chai ni nalangu? So the father the madoga. So the man went like me. Baba akachukua bakora, jamaa katoroka. Then they continue with that, like that with the parent. Wakaendelea hivyo na wazazi. One day he went to accuse, he went to prosecute his own father. Mpaka siku moja akampeleka akaenda kumshtaki baba yake mwenyewe. Obviously his father was a bad nini bag smoker. Kwa kweli baba yake alikuwa mvuta bangi. So he went and reported that. Akaenda ka report. And the father was taken. Baba yake akashikwa. But when he came he said, and as for you. Na aliporudi akasema, na wewe. You don't live in this my land at all. Hautaishi kwa shamba langu kamwe. So he went away. Akaenda. Where he went? Alikoenda? He went somewhere that he didn't get food. Alienda pale hakupata chakula. So he stayed 6 days without it. Akakaa siku sita bila kula. When he came back, aliporudi, he never go to his house, his home. Hakuenda kwao nyumbani. He went to a neighbor. Alienda kwa jirani. And he was given food. Akapewa vyakula. Then he ate. Akala. Properly. Vyema. 6 days without eating, and then he beat us. Siku sita you are eating supper. Siku sita bila kula alafu nakula ni kama chakula cha jioni. Akagonjeka hospitalini. No cure. Hakuna tibabu. Akarudi nyumbani kwa jirani. He died. Akafa. Then I remember. Nikakumbuka. Curse your father and mother and you die. Laani baba na mama yako ufe. They were very wrong. The father was a bad smoker. Alikuwa makosa sana, baba yake alikuwa mvuta bangi. But that is not your duty. Lakini hilo si jukumu lako. Alikuzaa na huo uvuta bangi. He raised you in just condition. Akakukuza kwa hali ile. Mature, na sasa umekomaa. You should thank God for that. Unafaa mshukuru Mungu kwa hayo. And what about our children? Na je, watoto wetu? No, you people, you are very strict. Wajua nyinyi watu mnakaza sana. A lot of rules. Na mna sheria mingi. Hey, do you want me to give you rules over my house? Unataka, as my son or my daughter? Unataka nikupe, are you able? Nikupe wewe jukumu na sheria kwa nyumba yangu. You have to sign an agreement from today henceforth. I give you to take over. Nikupe wewe kama unaweza kuanzia leo tutiane sahihi wewe utoa usukani. Are you able? Unaweza? I want a daughter who is able to take that. Nataka say, mother, now you are very old. Binti anayeweza leo aseme sasa atashwa. Are you able? Ati mama leo umezeeka sana, mimi nataka kukaa kitini mwako. Are utaweza? Able? Utaweza? Hey, I'm talking to daughters. Nazungumzia mabinti. Are you able? Mtaweza? What are you feeling? Unaogopa nini? It's simple. Just to sit there and cook and dish the food. Kuketi pale tu na ku and to give order. You go there. Na sipokuwa na kupeana vyakula na kupeana wewe na huko wewe na huko.
Mbona usikubali? And nobody will control you any longer now. You'll be the controller. Na hakuna atakaye kutawala tena wewe utakuwa mtawala. For you to become a father in that house. Inaweza ni vigumu sana wewe kuwa baba hapo. And the father will throw and sit down. Na uketi pale chini. And listen to you. Na tukusikize. Praise God. Bwana asifiwe. You can be more advanced. You can be more educated than him. Waweza kuwa umezidi sana umesoma kumliko. Yes, your father. Ila yeye ndio baba yako. Praise God. Amen. He give birth to you. Yeye alikuzaa wewe. He raise you. Akakukuza. When you could not understand yourself. Wakati ambapo ungejielewa. Praise God. Bwana asifiwe. Suppose when you are born, the mother decides. Je, kama ulipozaliwa mama angeamua. I'm not going to buy clothes for this child. Mtoto sitamnunulia mavazi. Just tear a sack and put on. Nita make a dress for it. Nitakata tu gunia nimfanyie nguo. Will you say no, I'm not going to wear that? Utasema la, sitavaa hiyo. Will you? Utasema hivyo. Neither even when you bring a good dress or a good clothes to you, you never say I need it. Wala hata atakapo kuletea vazi jema utasema nahitaji. Ila yeye alijua unalihitaji. He knew when you go for your call, how to do for you. Alijua wakati wewe unaenda choo jinsi atakavyokusaidia. Praise God. Bwana asifiwe. I heard a story. Nilisikia hadithi. A boy telling the mother. Kijana mvulana akimwambia mama. Or a child telling the mother. Ama mtoto akimwambia mama. I'm sure now I can pay you what you did for me. Ati sasa nimekomana naweza nikakulipa ulichonitendea. So the mother took something somewhere. So, said, bring me that bottle. Sasa mama akachukua kitu mahali fulani akamwambia nilete hiyo chupa. Akaileta. Put it there again. Bring me that bottle. Akasema nilete hiyo chupa. Go and pick it. Akaenda akaichukua. The third time. Give me that. Ah, mom, you are disturbing me. Ati nilete. Yes. Ah, mama unanisumbua. You are not able to pay. Nilikuambia wewe uwezi lipa. Praise God. Amina. You are uniting yourself, I take care of you. Ulikuwa ukijikojolea na kushughulikia. You go and you done these things, I prepare you, I do this for you. Unaenda unajifanyia hivi na kuandaa na kufanyia haya, sikuwahi choka. And you did it after every maybe after every 2 hours or 3 hours. Na ulifanya baada ya kila saa 2 au 3 kwa siku. Kwa hivyo siku moja. You check nappy over your child over 3 times or 4 times. Umembadilisha huo mtoto nappy mara tatu nne. Which mother was tired? Na mama gani alichoka? Is there? Una? Thank that your mother. Mshukuru huyo mama yako. Thank God you have seen her. Shukuru Mungu umemuona. Thank God she never died because before you are mature. Shukuru Mungu hakufa kabla wewe uko mbaya. God and say God remember mama and bless her. Wewe mbele za Mungu sema Mungu mkumbuke mama umbariki. Because of the work she did for me. Kwa kazi alivyo for me. Nitendea mimi. Lord, Bwana, is a great work. Ni kazi kuu. Praise God. Bwana asifiwe. That's a mother. Huyo ni mama. And the word father did for you. Lakini baba alikutendea. But there is more than a mother. Lakini kuna zaidi ya baba. More than a father. Kuna zaidi ya baba. And that is a God our creator. Na wewe ni Mungu mwema yetu. When we are sinners. Tulipokuwa wenye dhambi. He take care of us. Akatushughulikia. Some of us were drunk. Wengine wetu walikuwa walevi. Wengine walikuwa makahaba. We are lumbas. Wengine walikuwa wezi. But he bear with us. Lakini alituvumilia. And he spoke out and said. Na akazungumza sema together. Jo tuseme sale. Sasa kama dhambi yenu ni nyekundu, itakuwa nyeupe kama theluji. He is more than a mother. Yeye ni zaidi ya mama. Asking his word. Anasema katika neno lake. Mother forget his own child. Anauliza katika neno lake. Mama anaweza sahau mtoto wake? No. Sema la. In another place say. Kali pengine anasema. Mother can forget. Mama anaweza sahau. God will never forget you. Lakini Mungu hawezi sahau neno lake. He cannot forget you. Hawezi kukusahau wewe. Regardless of the work that you have done. Haijalishi vile umetenda maovu. Lakini jambo moja unahitaji kaka yangu. Recognize you as a sinner. Nikukutambua kama mwenye dhambi. Saved by grace. Umeokolewa kwa neema. And you are happy willing to serve the Lord. Na wako unapenda kumtumikia Bwana. Let the devil be kicked out of you. Jabasi shetani ataondoka kwako. And the Holy Spirit will come back. Na Roho Mtakatifu atarejea maishani mwako. Yes. Ndio.
Let the name of the Lord be glorified. Wacha jina la Bwana litukuzwe. Let the power of darkness be defeated. Wacha nguvu za giza zishindwe. Oh my brother. Ole wangu kaka. I say I'm not an enemy to you. Mimi si adui yako. I'm your friend, I'm your mimi brother. Mimi ni rafiki yako, mimi ni kaka. But I'm an enemy to go to Satan. Lakini mimi ni adui wa shetani. He's an enemy to my God. Kwa sababu ni adui wa Mungu wangu. Na Mungu alisema, he will be an enemy to our enemies. Praise God. Amen. So it doesn't matter what the enemy thinking about me. There is mighty God. Kuna Mungu mkuu. Jesus Christ, our big brother. Yesu Kristo kaka yetu mkubwa. He will deal with that enemy. Yeye atashughulika na adui. I will be a devourer to those who are devouring. Na atakuwa mtesi wa watesi wetu. Oh my Lord. Oh, God cannot fail my brother. Mungu aweze kashindwa kakaangu. There's one thing I'm desiring to see. Leo pakoja mmoja naomba kuona. Roho iliyovunjika. Broken heart. Roho iliyovunjika. Willing to come to God. Ambaye anapenda kumjia Mungu. Willing to leave everything. Ambaye yuko tayari kuacha mambo yote kwa ajili ya Mungu. Ndio natafuta leo. Willing to listen with God. Napenda kusemezana na Mungu. God is here. Kwa sababu Mungu yuko hapa. Listen with you. Tayari kusemezana nawe. You must tell him the truth. Lakini lazima ukubali kweli. You must confess your sin. Lazima ukiri dhambi zako mbele zake. Mwambie Bwana ni kosa. Nimetenda haya. Nimetenda haya. I'm not capable. Oh, I try to obtain my husband. Mume wangu siwezi. Oh. Yes. Naam. Because it's very easy for you. Kwa sababu ni rahisi kwako. Kutimiza. To fulfill the desire of this earth. Wow. Timiza shauku ya ulimwengu huu. Because in the time that we are living now. Kwa sababu wakati tunamoishi. It is women generation. Ni kizazi cha wanawake. Praise God. Amen. My sister. Dada yangu. You are daughter of God. Wewe ni binti ya Mungu. Don't allow the enemy to give you that. Usiruhusu shetani. Don't allow the enemy to make you despise your husband. Akufanye umdharau mmeo. Just because you are getting some little money. Kwa sababu tunapata hela kidogo. And you can try to broadcast to everybody. Na unaweza jaribu kumtangaza kila moja. Yeah, that you are the one who is doing ABCD. Utangazie kila moja kwamba wewe ndiye unafanya ABCD. Because one or two day you buy truth. Kwa sababu siku moja ama mbili ununua mavazi. Ama ununua chakula. It is me who normally give. You know my husband doesn't care. Unajua ni mimi upeana mume wangu huajali. Why didn't you say that stay at your home and give there? Mbona ukukaa kwenu nyumbani upeane huko? You see we are very poor so that you came to help us. Uliona sisi ni maskini sana uje utusaidie. I don't need your help. Sihitaji msaada wako. I know my God is able. Najua Mungu wangu anaweza. God has blessed you and you get some thousand and come and do something you try to praise yourself. What kama is that? Kama Mungu wangu amekubariki ukapata maelfu kidogo ukaja kujisifu nayo. Ni nini hiyo? You should be ashamed of yourself. Unafaa ujiaibikie. A good woman. Mwanamke mwema. She hide every weakness of her husband. Anaficha kila udhaifu wa mume. That's a wise woman. Wewe mwanamke mwenye busara. But a foolish one. Lakini mpumbavu. Discuss to everybody. Anazungumza na kila mmoja. My husband. Unajua mume wangu. Hata jana. Even last night. Hata jana we sleep hungry. Italanja. So after you have the talk, are you getting food from those people? Baada ya kuzungumza je watu wanakupa vyakula? After they have to go and talk about you. Wakisha kuacha wanaenda wanakuzungumza wewe. Foolish woman. Sema mwanamke pumbavu. Any wise woman will hide everything. Praise God. Mwanamke yote mwenye busara ataficha kila udhaifu. And you mothers. Na nyinyi wakina mama. That you don't even understand. I don't know what's wrong with you. Ambaye muelewi sijui kosa nini nani. You discuss your husband with the children. Kwamba unaweza kumzungumza mmeo na watoto. You should be ashamed of yourself. Unafaa kujiaibikia. You are fool. Wewe ni mpumbavu. Your father. Unajua baba yenu. That's show your foolishness. Unaonyesha upumbavu wako. I never meant to say these things I'm saying, but it is coming. Sikumaanisha kusema haya ila yaja. My brothers, basi mnivumilie dada na ndugu. But I'm against those demon powers. Ila mimi niko dhidi ya nguvu za pepo. Ndio mambo yanayomzuia Mungu humu kanisani. God cannot move. Kwamba Mungu hawezi tembea. Listen my brother, my sister. Sikiza kaka dada yangu. One of these days. Mojawapo ya siku hizi. Will make your life light.
Either utarekebisha maisha yako. Or the devil will expose you everything you are doing. Ama shetani atakuweka wazi kila kitu unafanya. You think you are very wise. Wazia kwamba wewe una ni wa busara. And you can do things under cloud. Na unaweza fanya vitu kijificha. Under cloud, under God. Ukijificha mbele za Mungu. You do it where there is no presence of God. Fanya pale ambapo hapana uwepo wa Mungu. Yes, my brother, my sister. Ndio kaka na dada. I'm not scaring you. Sikutishi. But if God be God, lakini kama Mungu worship Mungu. God. Wewe tizama Mungu. If you think the devil is helping you, kidhalia shetani anakusaidia. Wewe mwabudu vilivyo. Yeah, there are people who are worshiping you. Kuna watu wanamwabudu. Openly. Waziwazi. Without fear. Bila uoga. They are even fasting more than you fast. Hata wao wanafunga zaidi unavyofunga. Praise God. Amina. In this mark of the beast. Katika alama ya mnyama. Paragraph 71, 72. Aya 72. Let me put this. Wacha nikulu haya. And the world, American rejected it. Na. Okay. And when it did her ears has been sealed into the gospel ever since. What did they do? They refused to drink from the fountain of the living water. Na America ilikataa. Wakati ilivyofanya hivyo, walifanya nini? Walikataa kunywa kutoka kwa chemichemi ya maji ya uhai. What make all these things in the world today? Nini nafanya mambo haya yote ulimwenguni leo? What make this lady to wear a little short? Nini namfanya huyu mwanamke kuvaa kaptula ndogo? And those blouses that you can see their clothes through. Na hizo nguo za na hizo blouse ambazo unaweza ona zikionyesha ndani. Ni nini hiyo? It is hungry children that are light thirsty. Ni watoto wenye njaa na bado wana kiu. Blessed are ye when you hunger and thirst after righteousness. Nyinyi heri nyinyi mnapoona kiu na njaa kwa ajili ya haki. Jesus said. Yesu akasema, you will not come let's do ahead. Paragraph 77. And that is what the world has done today. Na ndivyo ulimwengu umefanya leo. They refused the tree of life, which is Christ. Ulikataa mti wa uhai ambao ni Kristo. And they have made a woman their god. Na kumfanya mwanamke mungu wao. As American goddess. Ndio mungu jike wa America. Not America now, but Kenya goddess. Sio hata America hapa, ni mungu jike wa Kenya. Yes. Naam. We are worshiping women. Tunaabudu wanawake. Even our talk. Hata mazungumzo yetu ni kuhusu wanawake. Gender right. Haki ya jinsia. Violence against women. Yes, it's good. Vita dhidi ya wanawake ni vyema ndio kusema hiyo. It's good to do that. Ni vyema kufanya hivyo. But we have exalted them as if they are our god, they are our god. Lakini tumewainua kana kwamba ndio miungu yetu. Until men, they cannot talk in the house. They meow like a cat. Mpaka wanaume wezi zungumza nyumbani, wao wanatoa kelele kama paka. Because, kwa sababu, the woman has power. Mwanamke anaweza. And I normally say, touch the woman, you have touched the devil now. Na mimi usema, guza mwanamke, umeguza shetani. Praise God. Amina. It is the spirit of the age. Ni roho wa kizazi. Brother. Kaka. We want to call equal. Tunataka tutoshane. Yes, that is a doctrine of the devil. Hiyo ni fundisho la shetani. Brother, you are against the government. Wewe ndugu uko God is against the government. Yeah, serikali ndio Mungu ako dhidi ya serikali pia. We cannot support government where they are breaking the word. Hatuwezi tukaunga mkono serikali wanakovunja neno. They are there to be rebuked also. Wao pia wanakemewa hapo. We told to repent. Na kuambia watubu. And if they don't repent, they are going to perish. Na wasipotubu wataangamia. You think in heaven there will be that president and the prime minister and whatever. Unafikiri mbinguni kutakuwa na. No, God will judge us from his word. Na ati waziri mkuu. La, Mungu atahukumu watu na neno lake. There is no big man there. Hakuna mtu mkuu pale. When that Lazarus, that rich man who was with the Lazarus. Wakati tajiri aliyekuwa na Lazarus. When he died and go to heaven. Alipokufa na kwenda kuzimu. He left his eye and his soul. Aliinua jicho lake na kuona Lazarus. On the chest of Abraham. Akiwa kifuani mwa Abraham. The bosom of Abraham. Akiwa kifuani mwa Abraham. And he said, Father Abraham. Akasema Baba Ibrahim. He thought he
can command as he was commanding on earth. Aliwazia kwamba angeamrisha kama Lazarus huko ulimwenguni atimu kwa Lazarus. As with a drop of water. Aje tu na tone la maji. Sababu hapa mimi nachomeka. Put it on my tongue. Naweke kwenye ulimi wangu. Na teswa Abraham. Baba Abraham. Said Lazarus. Mtume Lazaro. Kwangu. And Abraham told it can't be. Ala Abraham akamwambia haiwezekani. We cannot go. Kuna bonde kuu hapa tuwezi kuvuka. Wala wewe uwezi kuvuka upande huu. Then he ring another commandment. Then send him to earth. Basi akatuma amri nyingine basi mtume ulimwenguni. To tell my brothers. Kuambia kaka zangu. That here is very bad. Kwamba hapa ni kubaya mno. Here people are being burned. Watu wanachomeka hapa. I don't want my brother to come here. Saki kaka zangu wali hapa. Abraham akamwambia. There is Moses and the prophet there. Kuna Musa na manabii pale. You hear them and if they don't hear them. Watawasikia na wasipowasikia. They cannot hear any man who have come from here. Hawezi sikiza mtu yote ametoka hapa. They can hear a man who have come from here. Say no way. Ati watasikiza mtu ametoka huku. La. The days that we are living. Siku tunamoishi. The messenger has went there. Mjumbe alienda kule. Both hell and hell, and where the saints are. Kwenda kuzimu na hata pale waliko watakatifu. And he saw hell how people are. Akaona kuzimu walivyo watu. And he cried and said, Lord. Akalia na kusema Bwana. Don't let any human being come to this place. Usimwache mwanadamu yote aje hapa. Any human being. Mwanadamu yote. There is so much bad. Wapale ni mbaya sana. The reason I'm crying this morning. Kwa sababu nalia asubuhi ya leo. I miss my brother and my sister. Pidi ya kaka dada zangu. Come out. Toka. Come out from the cave of the devil. Ondoka kutoka kwa mtego wa shetani. Praise God. And when he go on the other side. Na akienda upande ule mwingine. It was so good. Ilikuwa njema. All the quiet. Oh, what will they were calling his precious brother. Wakamuita ndugu wa mama. Oh my, he didn't want to come back. Hakutaka kurejea. But because his work was not over. Lakini kwa sababu kazi haikuwa imeisha. He came back. Akarejea. But he tell us. Akatuambia. There is a land beyond the river. Hey, kuna nchi baada ya mto. Mti, mji. Real land. Mji halisi. He say it is a blue grass land. Anasema mnyazi pale. Ni ya rangi ya samawati sio kijani. Hallelujah. Amina. Oh, I'm about that promised land. Oh, mimi naelekea mji wa ahadi. Oh, I wonder what I'm about that promised land. Oh, sisi kama wewe naelekea mji wa ahadi kaka dada yangu. Let us listen. Go to God and listen together. Tumwende Bwana tu semezane. Listen my brother. Sikiza kakangu. Why are you men? What the matter with you? Enyi wanaume, shida yenu ni gani? Mark of the beast. Ah. Mark of the beast. 81. Aya 81 alama mnyama. Why you men, what the matter with you? Enyi wanaume shida yenu iko wapi? Any man that you let his wife wear clothes like that. Mwanamume yote anamwacha mwanamke wake avae nguo kama hizo na avute sigara. Show what you are made out of. Inaonyesha wewe umeundwa na nini? You know you are the son of God. Wanaume mnajua kwamba nyinyi ni wana wa Mungu. You know God is in you don't fear God, you fear your wife. Wajua kwamba wewe umuogopi Mungu unaogopa mkeo. Kweli broken Hollywood nonsense. Upuzi wa Hollywood uliovunjika. Now that is not only you Presbyterian. Sio ninyi tu wa Presbyterian. At the Catholic. That is in Pentecost. Hata Pentecost. At the holiness. Na wataka na wa utakatifu. Kweli. Years ago when the trumpet was being beginning to sound. Miaka iliyopita wakati tarumbeta ilianza kupiga. Wanawake wawili wamevaa mavazi kama mwanamke mwenye mwanamke wa Pentecostal women you are putting you Pentecostal women you are getting just rotting at the rest of them. Nanyi wanawake wa Pentecostal mnaharibika mnaanza kama wengine wao. Na kukata nywele zenu. The Bible says any woman that cut her hair. Na Biblia inasema life to give a divorce and leave her. Mwanamke anayekata nywele yake mwanamume wake ana haki ya kumtaliki na kumwacha. Wakorintho wa kwanza 11. Kweli? She is even dishonored her husband. Hata yeye amemkosea heshima mmeo. Praise God. Amina. Yeah. I know you don't cut your hair.
Najua ninyi hamkati nywele zenu. But some of you secretly plait it at night. Lakini wengine wenu mnasuka kisiri usiku. You know that is contrary to the word. Na mwajua ni kosa kulingana neno. Praise God. Bwana asifiwe. Some of you, wengine wenu, you don't make that hair unless you are going somewhere. That is the least the time you make it so nice. Hamuundi hizo nywele ila tu mnaelekea pahali fulani ndio mnaifanya iwe smart. Ama mnaelekea kanisani. The Bible does not say that. Biblia isemi hivyo. That is the glory for your husband. Huo ni utukufu wa mmeo. Hey brother, you try to exalt yourself. Hey kaka, unajaribu kujiinua. That is my glory. Wewe utukufu wangu. I want to see it smart. Nataka kuona ikiwa smart. It is not for the market people. Sio ya jamaa leo sokoni. Hey, are you hearing me, my sister? Mnanisikia dada zangu? I'm talking to you. Msiangalie chini na wazungumzieni. That is not the word. Hamayo sio neno. I almost call you names, but let me know. Karibu nitaje jina zenu, lakini wacha nisitaje. Yes, God. But that here is for your husband. Lakini nywele hiyo ni ya mmeo. When you cut it, he has light devotion. Ukikata na haki ya kukutaniki. Praise God. Amina. So may God help us. Bwana atusaidie. In the message witness. Katika ujumbe shahidi. Witness. Shahidi. Mashahidi. Haya, msina kitu hapa. Okay, paragraph 56. Haya, msina sita. Let me listen tonight, many of you Christian hasn't got the victory. Ndio kwa sababu usiku wa leo wengi wenu wa Kristo hamjapata ushindi. Because their sin has separated them from the blessing. Ni kwa sababu dhambi zao zimewatenganisha na baraka. Cut off. Out in the desert praise alone. Je, kule nyikani? And our heart are hanging on weeping willow tree. Kule jangwani na nyoyo zetu zinaninginia kwa ule mti wa kutoa kelele. Because we can't enjoy the song of the church. Kwa sababu hatuwezi furahia nyimbo za kanisani. Praise God. Bwana asifiwe. People should sing to the Lord. Wajua watu wanafaa muimbie Bwana. Yes, I was hearing when you are singing here. Hey, nilisikia mlipokuwa mkimba hapa. As if the coffin is laid here. Ni kama kana kwamba kulikuwa hapa na geneza. Ready to be buried. Mazishi tayari. You don't there. Even there, sometimes people sing as they are singing to the Lord. They say they are not singing to the dead. Na pale pia watu wimba kana kwamba wanamuimbia Bwana kwa sababu wao sema hawaimbi wafu. Okay. I remember long ago. Nakumbuka kita muda uli when you used to come in here. Wakati tulizoea kuja hapa ndani. And they would be praying down at the cross. Na wangecheza wimbo msalabani pa Mwokozi. On a piano. Pale kwenye kinanda. When the bell was being lowered and come in. Wakati kengele inapigwa tukiingia. Hundred a dry eye. Ha, ungekuwa kweli au ungepata. Ungekuwa vigumu kupata maji yenye aina machozi. Kila mmoja akitoa machozi pole pole. The mellow. I just like that old fashioned way mellow. Oh, ile mti wa kelele napenda tu jinsi ilivyo ya kitambo. The power of the Holy Spirit. Oh, wakati mtamu wa mtakatifu. Broke up. Oh, kuvunjika. Before we can ever made. Kabla any headway. Kabla tujewahi enda mbele vyovyote. And then God to get broke up fast. Na inabidi tuvunjike kwanza. Like a potter. Kama yule muunda viungu. The prophet was going down to the potter.
Manabii alikuwa anaenda pale chini kwa mfinyanzi. And to broke up and made over again. Na kuvunjwa na kuundwa tena. To the potter house. Pale kwa mfinyanzi. And you know, na wajua, if there's no breaking up. Hakuna kuvunjika. There is no breaking up. Kama hakuna kuvunjika, there is no making over again. Hakuna kuundwa tena. Brethren, are you hearing now? Mnasikia sasa? If there's no breaking up. Kama kuna kuvunja vunjo. Hapa ni kwa mtu binafsi. I don't know Atisha more than the Holy Spirit. Sijui mwalimu zaidi ya Roho Mtakatifu. Atisha can preach. Mhubiri anaweza kuhubiri. But the teacher is the Holy Spirit in lakini you. Lakini mwalimu ni Roho Mtakatifu ndani mwako. And he is not in you. Na kama hayuko ndani mwako. You are in the wilderness, you don't know what is going on. Wewe uko jangwani ufahamu kinachoendelea. I'm telling you the truth. Nakwambia ukweli. And the people, you know, even many people receive the Holy Ghost here. Wajua witness. Watu wengi walipokea hapa Roho Mtakatifu na mimi ni shahidi. They go home rejoicing. Na wanaenda nyumbani wakifurahia. But they just keep like that without praying, without seeking God. Wanadumu hivyo bila kuomba. Bila kutafuta Roho Mtakatifu, bila kutafuta neno. Become more worse than an unbeliever. Zinawajia tena wanakuwa waovu zaidi ya asiamini. Praise God. Bwana sifiwe. Don't stay like that. Usikae hivyo. We are in the battle. Tuko kwenye vita. The devil is throwing his things. He is throwing his things. Shetani anatupa mishale yake. But we have to be ready with our shield. Lakini lazima tuwe tayari na ngao yetu. Kwa sababu ngao ni imani. So when that come, wakati mshale wao unakuja, we just throw the shield. Na we hit the shield and the ground. Unaacha ngao inagonga ngao. Lakini ukikaa hivyo, if you spear you on the heart, itakuchoma moyoni. My sister, na utakufa na dadangu. My brother, utakufa kakangu. Glory to God. Utukufu kwa Mungu. May God open your understanding. Mungu afungue kuelewa kwenu. There is something. Kuna jambo. I want you to understand. Nataka muelewe. When Moses went to Egypt. Wakati Musa alienda Misri. He went there knowing what he knew. Alienda pale akijua anachoamini. He knew he was having conference with God. Alikuwa na mjadala na Mungu. Remember, he ran away from Egypt. Kumbuka alitoroka Misri. He killed one man. Kwa sababu aliua mtu mmoja. But when God was led to send a person, to send somebody there. Lakini Mungu alipokuwa tayari kutuma mtu pale. He could not send anybody else. Hakutuma mtu mwingine. It was Moses. Ilikuwa Musa. With all mistake he has done. Na makosa yote ametenda. With all weakness he was having. Na udhaifu wote ako nao. He was to send him there. Ilibidi amtume yeye. He was the present person to go there. Kwa sababu alikuwa ni mtu aliyeteuliwa kimbele aende pale. God saw the potential in Moses. Hiyo nafsi ndio ilikuwa uweza ndani ya Musa. See that he Mungu aliona uweza ndani ya Musa akaona kwamba anaweza. And he knew. Na akajua. He was father's man. Nikimpea upako mtu. Atatenda kazi njema. My brother, my sister. Kaka dada yangu. You are here. Uko hapa. The devil is sitting on you. Pepo amekukalia. And he is blinding you not to see that he's sitting on you. Usione kwamba amekukalia. That is one thing I'm fighting. Ni jambo moja ile unapigana nalo. That is my prayer that I've been praying. Ni ombi langu nimekuwa nikiomba. And if there's any brother or any sister praying. Na dada yote akiomba. Pray that God may open people's eyes. Na Mungu afungue macho ya watu. Ask yourself. Jiulize. Are you awake or you are asleep? Umeamka ama umelala? You know you can be here and you are asleep and you are awake looking at me like that. Najua unaweza kuwa hapa umelala lakini unaniangalia kwa macho hivyo. Praise God. Oh, Mungu asifiwe. Are you awake? Uko umeamka? May God open your spiritual understanding. Mungu afungue kuelewa kwenu kwa kiroho. See what the enemy is doing. Kuona anachotenda adui. See why our children are behaving the way they are. Kuona kwa nini watoto wetu wanajiendesha jinsi wanavyojiendesha. The way men are behaving the way they are behaving. Jinsi wanaume wanajiendesha. The way they are some husband they don't care about this world. Jinsi kuna wanaume wengine waume hawajali neno. Just there. Wako tu. They are just church members. Washirika tu wa kanisa. Church is going to take you nowhere. Kanisa likupeleki popote. We'll give you a good ceremony after your burial. It will be really nice. Kwa mazishi yako tutapeana
karamu njema. Give testimony how good you are, how faithful you are of paying tithes and doing and giving over things. Hata tutatoa ushuhuda mwema jinsi ulivyokuwa mwema kwa kusaidia wenye haja na kutoa fungu la 10 na sadaka. But that will not take you to heaven. Lakini hilo litakupeleka mbinguni kaka madada. You will not be there like pandri. You won't be there like pandri who will pray that God may take you to heaven. Hatutakuwa pale kama padri ambaye anakuombea kwamba Mungu apeleke nafsi yako mbinguni. Hatuombi maombi ya upuzi kama hiyo. We are praying for you when you are right here. Tunakuombea ukiwa hapa. And it is you to reject or to accept when you are right here. Na ni wewe ukubali ama ukatae ukiwa hapa. But you have heard it. Lakini umeisikia. Bwana asifiwe. Yes. Naam. I know I'm talking. Najua nazungumza. I'm talking to somebody. Namzungumzia mtu. Yes. Naam. I know I'm hitting somebody. Najua nagonga kitu. I know there is somebody. Najua kuna mtu. Who will see it? Ambaye ataiona. Might be one person. Amen. Labda ni mtu moja. I don't care. Sijali. Might be one person. Yenda wa mtu moja. But wonder what that one person. Lakini wa mtu moja. People tells me. Biblia inaniambia. You make the angel rejoice in heaven. Itafanya malaika furahie mbinguni. Mtu moja akimjia Mungu. Not many. One wengi moja. Woman. Mwanamke moja. To God. Akimjia Mungu. Make heaven rejoice. Itafanya mbingu zifurahie. Keep quiet like way you are keeping quiet. Hawatanyamaza. And I wonder the heaven you are going because there is a lot of noise. Naenda kwa sababu kuna kelele mingi huko. Yes, heaven there is a lot of noise. Mbinguni kuna kelele. Even in the house. Hata nyumbani. Mothers. Pa mama. Are you not complaining? Yeah, mteti. You are making a lot of noise. Ninyi mnapiga kelele ndio. You are making a lot of noise because they are alive. Wanapiga kelele sababu wako hai. And they are not sick. Na wao sio wagonjwa. Have you ever known that? Ushawaijua hivyo? I want that voice. Nataka hiyo sauti. Yes. That voice in the house means a lot. Hiyo sauti nyumbani inamaanisha mengi. Praise God. Bwana asifiwe. And those children are healthy and they are have feed. Inamaanisha watoto ni wana afya na wamekula vyema. Yes. And you are raising them in town, they cannot use any energy in any other way. Na wewe unawakuza mjini, hawezi wakatumia nguvu zao kwa njia nyingine. And some of the schools, they don't even have the field for them to learn and do the practice. Na shule zingine hata hawana viwanja wao kufanya mazoezi. So they will jump on your seat like that. Wataruka kwa viti vya that. Na kupiga kelele. Na kupiga kelele. Mnapiga kelele. Sure, yes, they are doing that. They are in the house. Wanachafua. They are in their house. Wako nyumbani mwao. Amen. Na tukiwa kwa nyuma ya baba yetu. Hapo nipige pase kelele. Yes, my brother. Naam. I am feeding. Ninalishwa. You keep it like that. Ukinyamaza hivyo. Tell me you are sick spiritually. Inamaanisha wewe ni mgonjwa kiroho. Ah, hujajazwa. The Bible is telling you lakini here. Lakini Biblia inakwambia hapa. Blessed are those who are hungry and thirsting. Heri walio na njaa na kiu kwa sababu ya haki. Watajazwa. The question is. Swali ni. Are you hungering? Je, wewe unameza? Je, unaona kiu? Are you ready to come to God? Tayari kuja na kusema Mungu. Nataka unijaze na uwezo wako. I know you are my maker, my king. Najua wewe ni muumbaji wangu. Ulinifanya na ukanipa nguvu. If a drunkard will drink beer and move walking alone on the road. Kama mlevi atakunywa pombe na yeye thinks that he is a great person that area. Na akisema yeye ndio mkubwa pale. Na ugopi. Even if he meets the policeman. Hata kukutana na polisi. Praise God. Bwana asifiwe. Why? Kwa nini? He is already having that that stimulation of the beer. Das yale ana msisimuko wa pombe. Je, zaidi kiasi gani? Mwanamume mwanamke stimulation of the revelation of the word of God. Amen. Ana ufuisho wa ufunuo neno la Mungu. Utaelewa. Utasema, utaambia shetani, this time is coming. Wakati wake unakuja. Every price of every sin. Ulipa gharama kila dhambi women do. Ambaye amefanya wanawake na wanaume. I'm telling you. Kwa sababu nakwambia, restore everything to the enemy, to the devil. Rudishia shetani kila kitu chake. Your sin belong to him. Hizo dhambi ni zake. It's not you. Sio wewe. If the vehicle made an accident. Kama gari lifanya ajali. Praise God.
Bwana sikia. Is it the problem of the vehicle, the driver? Ni shida ya gari ama dereva? Then the driver is the devil. Basi dereva ni shetani. He has made the car to do accident. Amefanya gari lifanye ajali. Who will be accused? Nani atashtakiwa? Are you going to take the vehicle to the court? Utapeleka gari kotini? If the car you can take it to the police station. Umbali unaweza ifikisha ni katika the police station they police. Cannot judge. Na polisi ya the judgment is in the court. Hukumu iko kwenye koti. So the driver has to appear in the court of law. Basi dereva lazima tokee katika and the koti. Driver of your body was na, the devil. Mwendeshaji wa mwili wako alikuwa shetani. Ndiye akikufanya usisamehe. That the person make you to hate. Ndio mtu aliyekufanya usikie. That the person make you to have jealous. Ndio mtu akufanya uwe na wivu. That the person make you to be hypocrite. Ndio mtu akufanya uwe wewe ni mnafiki. He does on every Sunday. Na unakuja kila Jumapili. And you wear a very long dress until you see in the glass. Ndio refu mpaka nafagia chini. But you are hypocrite. Lakini wewe ni mnafiki. Tell the devil. Ambia shetani. You are hypocrisy. Utoke na unafiki wako. Take away from me. Ondoa unafiki wako. I am a son of God. Mimi ni mwana na binti wa Mungu. Yes, there is no contract between you and between me and you. Ndio hakuna kandarasi kati yangu na mimi. Between me and my Lord. Kandarasi ni kati yangu na mwana wangu. 2000 years saying. Ambaye miaka 1000 alisema. It is over. Imekwisha. Praise God. Amina. No, they said he cannot be resurrected. Wanasema hizi fufuka. After they put a bending stone. Na wakaeka jiwe kubwa. And they sealed the light there. Wakaeka muhuri. He cannot raise. Hawezi fufuka. And the governor put a sign there. Na yeye, governor kaeka muhuri. Yes, he said he can resurrect. He cannot resurrect. They make sure they make big, put a big stone there. Wakasema hezi amka, hezi fufuka, wakaeka jiwe kuu pale. But who is God? Lakini Mungu ni nani? Before even that stone, Lord. Kabla hata jiwe kubiringika. Kukawa na mtetemeko wa ardhi. Na ma they could not bear that power. Hawange mwili uweza ule. With all their nuclear bomb, wakiwa na kombora za nuclear, and whatever gun they were having, 2, 3, na bunduki walikuwa nayo. Hawange subiri. Walitoroka. Wangeweza. Wangeweza. Nini nafanyika? Bwana wetu alikuwa anafufuka kutoka kwa wafu. Haleluya. Alifufuka. Na baada ya kufufuka akakutana na mitume wake. Talk to them. Akawazungumzia. As a human being. Kama mwana mmoja kama what are you saying? What has you saying? Mnasema nini? What happened? Nini litendeka? Are you a stranger in this? Wewe ni mgeni Yerusalemu. You have not heard what people have done. Yesikia vile watu wamefanya. A man of God, Jesus. Mtu wa Mungu Yesu Kristo. We believe. Ambaye tulimwamini atatukomboa. They crucified him. Walimsulubisha. And today is that day. Na leo ni siku ya tatu. Since they crucified him. Tangu walimsulubisha. But we heard from our women of our company. Tukasikia kutoka kwa wanawake wengine wa kikundi chetu wakisema alifufuka. But we never believe. Lakini hatukuamini. Let's go. Bwana sifa. They never know. Hawakujua. Oh my. Ole wangu. Prophet said Jesus wants where people are talking about him. Nabii anasema Yesu anataka watu wazungumza. Ingawa wale wao were blind. Ingawa macho yao yalikuwa yamefungwa. Lakini walikuwa wanazungumza kwa sababu ya what they are talking. Na kaja kusikia wanasema nini. They are going to sacrifice him. Walifikiria yeye. But he said. Yeye hata walifikiria hata fool. Atakuwa pamoja nao akizunika akasema nyinyi wa pumbavu. Who does not understand the scripture? Msioelewa maandiko. The prophecy must be fulfilled. Kwamba ahadi na unabii lazima utimie. As was written since the issue from Moses. Jinsi ilivyoandikwa tangu Musa. The son of man must be crucified and that they rose from them. Mwanadamu lazima asulubiwe anapotamka kutoka kwa wafu. The scripture to them. Biblia inasema akafafanulia maandiko.
which pertain himself. Ambaye ilimuhusu yeye. Hallelujah. Amen. But at the evening time. Lakini wakati wa jioni. When he used, as he was passing away. Ni kama anajifanya kama anapita. Wakamwambia karibu. And he get in. Na kaingia. What did he say? Alisema nini? When he break the bread. Alipovunja mkate. Their eyes were open. Macho yao yakafunguka. Ambaye na nini? Your eye will be open. Macho yako yatafunguka. Yes, you might not be understanding now. Wenda usielewe sasa. But if there is a desire in you. Lakini kukiwa na shauku ndani yako. Know him. Kumjua. Your eye will be enlightened. Oh, macho yako yatafunguka. And you see. Na utaona. The reality of the living God. Wewe ukweli wa Mungu aishi. Uhalisi wa Mungu aishi. Mungu hajaishinwa na chochote. Oh my. Amen. We are not miracle seekers. Sisi si watafuta miujiza. Miracle, they form us. Lakini miujiza inatufuata. And I'm not only talking, I've seen miracle happening. Na siongei tu, nimeona miujiza ikitendeka. You people, nyinyi watu, you only wait to see a cripple standing. Mnangoja tu muone kiweta kisimama. And if a cripple will come here right now, in under this presence, you will stand. Na si ajabu, kiweta akija hapa, chini ya upako huu, atasimama. Yes. Naam. He come with that and have faith. Akija na awe na imani hapa atasimama. Praise God. Bwana asifiwe. Why? Kwa nini? I know. Ninajua. I know God is able. Najua Mungu anaweza. Nimemuona akitenda. Praise God. Bwana asifiwe. Not once I have seen my wife being taken by the devil. Die. Si mara moja niona mke wangu akichukuliwa na shetani akifa. Na anajaribu. Analia ni kama anakufa na mkemea shetani. The demon of death, not once or twice. Na kemea pepo wa kifo sio mara moja au mara mbili. Ako hapo. Praise God. Bwana asifiwe. And God bring her back. Na Mungu anamrejesha. That same God I'm preaching it today. Huyo Mungu namhubiri leo. To take any sickness in your life. Anaweza kuondoa ugonjwa wote maisha ni mwako. He's able to deliver you my sister. Anaweza kukomboa dada yangu. He's able to deliver you my brother. Anaweza kukomboa kaka yangu. He's able to open the door for you. Anaweza kufungua milango kwa ajili yako. Praise God. Yes, he is able to open. Who say that Christian they must be poor? Nani anasema Kristo lazima awe maskini? Hatuna maandiko kama hayo. The Bible tells me. Lakini Biblia inaniambia. He who steal, aliyeiba, let him pray that God may give him what to work, that he may receive also to help the need. Asiibe tena lakini aombe kwamba Mungu ampe kazi afanye ili apokee na kuwapea pia wenye haja. Yes. Naam. The promise. Hiyo ndio ahadi. Praise God. Amen. He promises not to detail but to be heard. Alituahidia tutakualikia bali kichwa. Lakini kwa sababu ya kutojua kwetu. Not knowing what we are. Na kutofahamu tulicho. Not knowing whom we be. Na tusifahamu, tusiofahamu sisi tunaamini nani. Oh my brother. Oh kakangu. We normally see God the healer. Sisi umeona Mungu mponyaji. He has healed people that week. Ameponya watu wiki hii imepita. Praise God. Amen. And if there's no sickness, we cannot know that he is a healer. Na pasipo magonjwa tutajua yeye ni mponyaji. Praise God. Amen. So sickness has to come. Magonjwa lazima yaje. For us to call upon the Lord. Hivi shida lazima zije hivi kwamba tumuite Bwana. We are not immune from testing or being being passing through trouble. Sisi sio kwamba hatuwezi pitia majaribu ama shida. Trouble after trouble. Mungu ataruhusu shida baada ya shida. The one that you have already overcome. Ile umeshinda. Believe it come. Hata ikija. That is nothing to you. Hiyo sio kitu kwako. You know how to overcome. Unajua jinsi ya kushinda. If you become greater, then you itakuja kuu zaidi alafu ushinde. That's the reason those people who say. Ndio sababu watu wanasema. I don't know what people ask me. Mimi sijui watu wananiuliza nini. They talk about me. Wananizungumza. They talk evil thing against me. Wanazungumza maovu kunihusu. They will talk and talk against me. Watazungumza na kuzungumze. Until the day. Mpaka siku. You remove that thing of receiving evil thing in you. Utaondoa hilo jambo la kupokea maovu kwako. Na uanze kupokea mema. Evil thing. Badala ya mabaya kwako. Praise God. Amen. I don't care what the people say about me. Sijali watu wanasema nini kunihusu. They can say I'm whatever they I am. Wanaweza sema mimi ni chochote nilicho. But I cannot be anything than what I am. Lakini siwezi kubadilika. Even if they say that is a dog. That's a dog. Hata kusema yeye ni mbwa. Even the way he is talking, he's just barking like a dog. Muone jinsi anazungumza yeye anaongea kama mbwa. Siwezi kuwa mbwa.
I am a human being. Mimi ni mwanadamu. A servant of God. Mtumishi wa Mungu. And a voice spoken through me. Na sauti inazungumza kunipitia. It is not me speaking, it is him speaking to me. Sio mimi nazungumza, ni yeye anazungumza kunipitia. Praise God. Bwana asifiwe. As myself as a human being. Mimi kama mwanadamu. I have my weakness. Nina udhaifu wangu. But when he take over, lakini anapotua, that is more than a human being, brother. Ni zaidi ya mwanadamu. That's more than a human being. Hapo ni zaidi ya mwanadamu. Praise God. Bwana asifiwe. One time I was given testimony by my mother. Wakati moja nilipewa ushuhuda na mama yangu. Because when I believe this message. Wakati nilipoamini ujumbe huu. Especially my father fought me. Hasuwa baba yangu alipigana nami. He really said that faith is very bad, does not have fellowship with the people. Sema kwamba imani ni mbaya, haina uhusiano na watu, akaongea mambo mengi. And one day they were talking alone with my mother. Wakati moja wakazungumza peke yao akiwa na mama yangu. Baba criticized me and say that. Baba akani kashifu akasema. I was told this by my mother because my father never. Niliambiwa na mama yangu sababu baba yangu hakuniambia. As they are moving out. Lakini walipomaliza walipokuwa kitoka. Before they move out of the door. Kabla atoke mlangoni. Both of them fell there. Wote wawili wakaanguka pale. Nothing stopped them but they find themselves falling there. Hakuna kitu kiliwatega lakini wakaanguka. The father. Alafu mama akamwambia baba, it is this thing we are talking about our son. Auwazini yale mambo tunazungumza kuhusu mwana wetu. I was not there. Sikuwa pale. But God fight for me. Lakini Mungu alinipigania. Praise God. Bwana sifiwe. He fight for us, he fought for us. Ah, anatupigania. My sister, my brother. Kaka dada yangu. This scripture is still inspired. Maandiko haya bado yametiwa upako. Wacha nikusomee. And I want you to know it is inspired. Na nataka ujue yana upako. And I want you to apply it. Na nataka wewe uifanyie kazi leo. You pray for your children. Unaombea watoto wako. And the more you pray, the more they are running away from you. Na unavyowaombea ndivyo wanavyokutoroka. Let them run away the way they can. Wacha watoroke jinsi wanavyoweza. But they run faster coming back more than they are running away. Lakini watatoroka, watakimbia haraka wakirejea kuliko walivyokimbia wakienda. Praise God. Amen. Isaiah 59 verse 19. Isaia 59 kuanzia mstari wa 19. So they fear the name of the Lord from west, and his glory from rising of the sun. When the enemy come in like a flood, the spirit of the Lord shall lift up a standard against him. Basi wataliogopa jina la Bwana toka magharibi na utukufu wake toka mawio ya jua. Maana yeye atakuja kama mkondo wa mto ufurikao. Oh my. Uendeshwao kwa pumzi ya Bwana. Na mkombozi atakuja. Are you together? 59:19. 19, yes. Nitasoma tena. Basi wataliogopa jina la Bwana toka magharibi hata utukufu kutoka magharibi na utukufu wake toka mawio ya jua. Maana yeye atakuja kama mkondo wa moto ufurikao uendeshwao kwa pumzi ya Bwana. So they shall fear the name of the Lord. Basi wataliogopa jina la Bwana kutoka magharibi na utukufu wake kutoka uchao wa jua. When the enemy shall come in like a flood, adui atakapokuja kama gharika, the spirit of the Lord shall lift up a standard against him. Roho wa Bwana atainua kiwango dhidi yake. Praise God. Amina.
When the enemy come like a flood, wakati adui atakuja kama garika, God will raise a standard. Mungu atainua kiwango. In the wilderness, when the children of Israel come from Egypt, nyikani wakati watoto wana wa Israeli walitoka Misri, and when they are on the shore of the Red Sea, na wakiwa pale ufuoni wa bahari la Shamu, nowhere to turn, a mountain on one side, ukia, kuna mlima the other side moja, was desert, pale mwingine behind them was enemy, na nyika na nyuma yao kuna adui, and before them is the sea, na mbele yao kuna bahari. The enemy come like a flood, alafu adui anakuja kama gharika. God make a way, Bwana kafanya njia. Praise God, he left a standard, akainua kiwango, and the sea give way, na bahari likapeana njia for the children of Israel to pass through, wana wa Israeli wapite. Hallelujah, amen. To prove that he, his promises are true and amen. Kudhibitisha kwamba ahadi zake ni ndio na amina. I can see my time is over and I don't want to keep him more long. Naona muda wangu umeisha na sitaki kuwaeka zaidi. I want to give you time to meditate about that word. Nataka kuwapa muda. I want to give you time to think about yourself. Nataka niwape muda kujiwazia mwenyewe. What it meant. Inamaanisha nini? Conference with God. Hey, mjadala na Mungu. Oh my, listen. Asikiza. Paragraph 98. Aya 98. There might be the same type of crucial moment. Kunaweza kuwa na aina ile ile tu ya kumaanisha. Labda tu labda sio vile vile. Maybe a cancer has took a hold on of you. Labda cancer imekunasa. Maybe other sick diseases. Labda magonjwa mengine. Maybe sin has took a hold of you. Labda dhambi imekunasa. It is going to crush you right down to devil's hell. Na itakuteremsha uende kuzimu wa shetani. A separation from God. Oh, kukutenga na Mungu. Hold the conference quickly. Wafanya mjadala haraka. Ama mkutano. Na wakati mkutano huu ulifanywa on the rock by the side of Moses, pale kwenye jiwe upande wa Musa, he said, akasema, go back down in the camp, Moses. Rudi chini kwenye kambi, Musa. Go right back where you started from. Rudi chini ulikoanzia. I am God. Mimi ni Mungu. Go down there and speak to the people. Nenda pale chini wazungumzie watu. Forward. Nenda mbele. That the way it come time to make the way. Wakati kafika wakati wa kufanya njia. I will make the way when it come time to make the way. Nitafanya njia itakapofika muda kufanya njia. He will make a way when the time come for him to make a way. Atafanya njia wakati wake ukifika wa kufanya njia. I'm a way making God. Mimi ni Mungu afanyaye njia. Hallelujah. Amen. When you have nowhere to move. Wakati hauna pa kwenda. When everything is being closed. Wakati over, kila kitu ina the time God make a way for you. Wakati Mungu anakufanyia njia. You say it is not me. Mimi ni Bwana. You cannot deliver yourself. Wewe ukajikomboa dada yangu. You can't deliver yourself. I cannot deliver myself. Wewe ukajikomboa. There is a God who make a way. Mungu anafanya njia. This way needed, a way needed to be made. Pale panahitajika kufanywa njia. He is going to make a way for you. Yeye atakufanyia njia dada yangu. My brother. Kaka yangu. Don't despise yourself and say I'm just a boy. Usijidharau ukisema mimi ni mwana. God is ready to use you. Mungu ako tayari kukutumia. He started using Jeremiah when he was a small boy. Aliweza kutumia Yeremia akiwa kijana mdogo. My sister. Dada yangu. You have not passed through trouble like Anna. Ulipitia shida kama Anna. If you have passed through like Anna. Kama umepitia kama Anna. You could cry like her. Ungelia kama yeye. Yes, God. Amen. Oh my. Ole wangu. Satan's bearing the baby. Belen. Anasema ni tasa. You said there be no belen in your midst. Na Biblia inasema kutakuwa na tasa miongoni mwenu. There's a promise. Kuna ahadi. Hallelujah. Amen. So if there's a woman here who doesn't have child. Kama kuna mwanamke hapana mtoto. Tell God. Kuwa na mtoto ambia Mungu. Yes, Lord. Bwana. I need a child. Nahitaji mtoto. You said. Ulisema. They shall be forgiven for childlessness. That is the scripture. Ni maandiko. Lord, Bwana, give me. Nipe. Anna cried for that child. Anna akalilia day yo. And night. Mchana na usiku. She was serious. Alikuwa na maanisha. She was business. Alimaanisha. She said, if I'm not getting it, I'm not stopping praying. Akasema kama sipati siwachi kuomba. And she pressed on. Na kazidi. And she was desperate. Na akawa na ukiwa. God. Akaambia Mungu. If you give me.
me, ukinipa, if you give me, ukinipa, I'll give it back to you. Na mimi nitakurejeshea yes. Wewe. Naam. Made a promise with God. Akafanya ahadi na God, if you give me, Mungu ukinipea. Now it's in our time. Sasa ni wakati wetu. I will raise that child nitamkuza under the admonition of the Lord. Chini ya maadilifu ya Bwana. Kukuogopa wewe. Oh dear, that to follow your instruction. Na kufuata maagizo yako. Brethren. Andugu. What do you want? Mnataka nini? What is the problem? Shida ni nini? What matter with you? Shida is nini? Is it a spiritual matter? God is about to solve. Ni kiroho Bwana anaweza tatua. Are you willing? Unapenda? Or you are just looking at me. Ama unanitizama. Are you willing? Unapenda. If you are willing, God is more much willing than it. Kama unapenda Mungu anaweza, anapenda kukuliko. That is the reason he created you. Anapenda. That is the reason he created you. Ndio kwa sababu alikuumba. For his own glory. Kwa ajili ya utukufu wake. That you may worship him. Hivi kwamba umwabudu. Brethren. Wandugu. I believe. Naamini. God is a miracle worker. Mungu. Ni Mungu anatenda maajabu. And I don't believe. Na siamini to throw those evil power back to the sender. I don't believe that. Ati nguvu za giza urejeshea aliyekutumia. I don't reverse there. Siamini kurejesha. I reverse to hell. Nazirejesha kuzimu. And I still even claim the person being used. Na hata nadai huo mtu anatumika. Aje kwa Kristo na arekebishe maisha yake. Yes. Amen. He, God can deliver. Mungu anaweza kukomboa. Act of Apostles chapter 19. Matendo ya Mitume 19. The Bible give a testimony. Biblia inatoa ushuhuda. Wishy doctors. Kuhusu wachawi. Sorcerers. Na waganga. Who are using those things. Ambao walikuwa wanatumia hizo vitu. They were delivered. Walikombolewa. They burned the books. Na wakachoma vitabu. Na vitu. More than 50,000. Ambayo ilikuwa zaidi ya 50,000. Act of Apostles chapter 19. Soma Matendo ya Mitume 19. The same Jehovah. Jehovah yule yule. Is willing to deliver a wish. Anapenda kutukomboa. Is willing to deliver a wish. Anapenda kukomboa mchawi. Is willing to deliver a sorcerer. Anapenda kukomboa ushirikina. Anapenda kukomboa mganga. Are you willing? Unapenda? Praise God. Bwana asifiwe. You are willing. Kama unapenda. I'm telling you he is more much willing. Na kuambia anapenda zaidi. To have conference with you. Kuwa na talk it over with him. Mkutano nawe mzungumze. Yes, God, I'm here. Ndio Bwana ni my problem is. Shida yangu ni as I try to forgive. Ninapojaribu kusamehe. I'm not able. Siwezi. I feel hard. Nasikia as I try to love my enemy. Ninaposaribu kujaribu kumsamehe. I am not able. Siwezi. Lord. When I know the person who is throwing demons to my shoes. Ninapojua mtu anatupia watoto wangu na pepo. I feel like grabbing that person. Nasikia kushika huyo mtu. And biting him. Na kumuuma. Yes, I'm not able. Oh, siwezi. But with the Lord. Lakini na Bwana. All things are possible. Mambo yote yanawezekana. When you start praying. Na unaposimama ukiomba. Forgive. Samehe. For? Samehe. When you start praying. Unaposimama kuomba. If you don't forgive. Samehe. Usiposamehe. Neither your father. Wala baba yako. You will not forgive. Hata kusamehe. Brethren. Wandugu. This is reality. Uni walisi. But it is reality for those who are willing. Na ni walisi kwa wale wanaopenda. I don't want to move more than that. Saki kuenda zaidi ya. I want you to check yourself. Nataka ujichunguze. Praise God. Mwana sikiwe. I'm not telling you to come and hear and try to give a story here. I am not ready for that. Sikuambi uje hapa utoe hadithi. Siko tayari. That does not do any good to you. Halikutendei wema. Mr. Yasek, you know, brethren. Masimama hapa sema wajua mimi. When somebody did me wrong, I feel so bad. Nasikia vibaya. We are not ready for that. Hatuko tayari kwa ajili ya. But we are ready for a person. Lakini tuko tayari kwa mtu. Saying the confession of the heart before God. Anasema unyovu wa moyo mbele ya Bwana. Ukijua unazungumzia muumbaji wako. You are not talking to a man. Hauzungumzii mtu. You are talking to your maker. Unazungumzia muumbaji wako. That is where you should spend a lot of time. Hapo ndipo unafaa kutumia wakati mwingi. Confession means nothing if you are not meant in your heart. Ukiri haumaanishi chochote kama una unyovu wa moyo. Praise God. Bwana sifiwe. What matter is connection between you and that God. Inachojalisha ni muungano kati yako na Mungu yule. That's why very many people come and confess things, great things.
Ndio maana watu wengi huja na kiri mambo ya ajabu. No, brethren. Wajua ndugu. I pray that you may forgive me. Naomba mnisamehe. I have a spirit of lust. Ninaroa tama. I fell with the men. Naanguka na wanawake. Then he asks, have you forgiven him or not? Mnisamehe. Ndio. Then you move out thinking you are forgiven. Ukinaenda ukiwazi umesamehewa. You are not. Hujasamehewa. You have only confessed. Umekiri tu. You have also sinned against God. Umetenda dhambi dhidi ya Mungu. That was just a starting. Hapo ilikuwa ni mwanzo. You now go before God and declare. Sasa unaenda mbele ya Mungu na unalia. And you don't come out of that kneel until you are sure. Na utoki magotini mpaka unahakika Mungu amekusamehe. That's what I'm talking about. Ndicho ninachozungumzia. And that's what I want you to do. Na ndio nataka ufanye, ndio sababu nakupa muda. Bless God. Bwana sifiwe. You talk with God. Uzungumze na Mungu. Have conference with him. Uwe na mkutano na yeye. He called you to that conference. Tayari amekuita kwa mkutano. He will not ask you who have called you here. Hata kuuliza nani amekuita hapa. He know you are going. Anajua unaenda. He has already called. Sababu tayari ameshakuita kwa huo mkutano. Bless God. Bwana sifiwe. Are you willing? Unapenda? Bless God. The oracle is free, not to come and confess here, no. Mibara iko wazi, si kuja kukiri. Kuja kupiga magoti kulia mbele ya Bwana wako. Yes. Naam. I know you are hearing me. Najua mnanisikia. And I'm not joking. Na sifanyi mzaha. I'm not joking. Sifanyi mzaha. I know God is concerned more than what you think. Najua Mungu anahusika zaidi ya yale unayowazia. Rapture is coming. Unyakuzi waja. He is not going to rapture people like this. Hata nyakuwa watu hivi. It is people who are alive. Ni watu ambao wana uhai. Living vessel. Viumbe. Word being made manifest. Viumbe vinavyoishi, neno likifanywa uhai maishani mwetu. Ndicho anachotafuta. That is what he is looking. Ndicho anachotafuta. Not the people who confess. Sio watu wanaokiri. With their mouth. Na midomo yao. And their heart are far from him. Na moyo yao uko mbali naye. Who meant what they are saying. Ni watu wanaomaanisha anachosema. It is people who does not take no for take no for an answer. Watu wasiochukua la kwa jibu. They ask anything, they want to take what they have asked. Wakiuliza chochote wanataka kutua lile. Praise God. Bwana sifiwe. Men who does not fear fire. Watu wasiogopa moto. Men like Shadrach, Meshach. Watu kama Shadrach, Meshach na Abednego. Who are ready to die for that God? Ambao wako tayari kufa kwa ajili ya Mungu wao. Are you ready to die for him? Uko tayari kufa kwa ajili yake? Are you ready to die for yourself because of God? Uko tayari kufa kwa ajili ya kwako mwenyewe sababu ya Mungu. Nabii akasema. He died for us. Alitufia sisi. And we should also die for ourselves for others. Wacha tufe kwa ajili ya wengine. Yes, my brother. Ndio kaka. God is perishing. Ulimwengu unaangamia. This nation is perishing. Ulimwengu unaangamia. Taifa hili linaangamia. Mambo yanaenda makosa mjini huu. Wanawake wanatembea uchi mchana. This nation is going on. Kahaba unaendelea. In this city. Katika mji huu. This nation that calls itself the name of Christianity. Inaitwa taifa la Kikristo. It's a shame. Ni aibu. So the men and the women that are called by his name. Wapo wanawake na wanaume wake wako wapi sasa? Wako wapi? Kwamba watubu dhambi zao. Na kuita Bwana. Who can do something over this nation? Ambaye anaweza tenda jambo kuhusu taifa hili. Because we are done, things are going on which are very filthy. Mambo yanaendelea maovu. Men are marrying men, women are marrying. Wanaume wanaoa wanaume, wanawake wanaoa wanawake. Can't you see it is more than Sodoma now? Ni zaidi ya Sodoma sasa. Oh my. God will not judge this generation. Kama Mungu hata hukumu kizazi hiki. He is obligated to lay Sodom and Gomorrah and apologize to them. Ana jukumu la kuinua Sodoma na Gomora na kuomba msamaha. He is a just God. Na kama ni Mungu mwenye haki. Oh, this generation is judged. Oh, kizazi hiki kimehukumiwa. It's so bad. Ni ovu. Can you free for your life from that? Unaweza torokea maisha yako kutoka kwa kizazi hiki. Can you free from the wrath of God? Utorokee ghadhabu ya Mungu. Cause is coming. Sababu inakuja. Bless God. Bwana sifiwe. Brethren, wandugu, I know the devil can try to tell you and push to you otherwise. Najua shetani anaweza jaribu kukuambia na kukuambia vingine. Lakini hapa kuna mlango wazi. I just requested you can just remove this seat. Taomba mashemanzo ondoe viti. Somebody who is willing, come here. I'm not calling you. Sikuiti. It is you with your own feet. Ni wewe kwa siku yako. And come. Usimame uje. And talk to your God. Na uzungumze na Mungu wako. And tell God I have come. Na wambie Mungu nimekuja. I want to have conference with you. Nataka kuwa na mkutano na wewe.
aliita mkutano. That is what I want you to see, to talk with you over now. Ndio nataka tuzungumze nawe. Nimechoka. If you are not tired, kama hujachoka, just sit on your seat. Wewe keti kwa kiti. But if you are tired, lakini kama umechoka, I'm coming you here. Na kukaribisha. Yes, bro. Bwana asifiwe. You may not get what I'm talking. Wenda usifahamu ninachozungumza. But lakini don't let this opportunity pass. Usiwache fursa hii kupite. Praise God. Bwana asifiwe. Tusimame. God is calling you. Bwana anakuita. In his conference. Katika mkutano wake. You listen with him. Uje usemezane naye. And I told you. Na nilikwambia. If only one person. Kama mtu mmoja tu. If there is no other person, here I am. Kama kuna mtu mwingine, mimi niko hapa. Praise God. Amina. We will return to God. Tukarejeshe Mungu. And confess his sin. And see how much he has gone away from God. And willing to go back to God. Kwa sigari na napenda kumwambia Bwana. That person will make angel rejoice. Huo mtu mmoja atafanya malaika wafanye. Men on earth may not see anything. Watu ulimwenguni waenda sio na chochote. Lakini malaika. They are washing it. Wanachunguza. Praise God. Amen. That worship song now. Wimbo wa as you are meditating your heart. Unapo angalia moyoni mwako kumbuka. Remember, I can hear you saying you can pray where you are. It's all right. Nakusikia ukisema unaomba uliko. Lakini is better than sacrifice. Lakini ni sawa, lakini kutii ni vyema kuliko kafara. Praise God. Bwana asifiwe. I come to you here. Nakukaribisha. I'm not telling you to come here to confess. Sikwambii ukuja hapa ukini. I'm not interested in that. Sababu sina haja na hiyo. What do you need to hear what you have done? Hainisaidii kujua umetenda nini. That is not what I need today. Sio hiyo nahitaji leo. I need your connection between you and your God. Nahitaji ungana na the Holy Ghost. Kama una Roho Mtakatifu. I will come here. Na kukaribisha hapa. I believe you are going to receive it. Na uje ukiamini utapokea. Praise God. Bwana asifiwe. If you have sickness. Kama wewe ni mgonjwa, njoo hapa. And come believing God is taking away. Na uje ukiamini Mungu anaondoa. Praise God. Bwana asifiwe. If you have any other problem. Kama una shida nyingine, I'm welcoming you. Nakukaribisha hapa. Praise God. Bwana asifiwe. Yes. Naam. God bless those who are coming. Mungu abariki wanaokuja. Just come, you are not coming to me. Kuja unijii mimi. You are coming to God himself. Unamjia Mungu mwenyewe. I am useless. Mimi si naweza. I'm just a vessel. Mimi ni chombo tu. Praise God. Bwana asifiwe. But I'm welcoming you here. Lakini nakukaribisha hapa. If you have not received Christ as your personal savior. Kama hujapokea Kristo kama mwokozi wako. Undo wakati kumwambia Mungu. Undo wakati kumwambia Mungu. I need you. Nakuhitaji. Yes. Naam. The singer sing at what that song. I wonder